ukiona nasema alafu unaona mama amekaa kimya ujue anawaza madeni. Na ukiona baba mwenyewe nasema tu amenunanuna ujue nyumba sijasema mimi. Jamani la sio la. Wageni walikuwa mabibi na mabwana basi. Kwa majina naitwa MC wa mkoa MC Lichi. Ni timu nzima kutoka Muleba niko na tam tam ndani ya nyumba. Niko na Faraja Production kutoka Muleba. Leo tuko hapa. Yaani ukiona MC wa mkoa yuko hapa ujue shughuli ni moto. Cha. Ukigundua mtu anacheza hivi unajua ana boda boda. Yeye anacheza kama anacheza kwenye chama. Cha. Sasa utajua ana boda au ana boda. Asante sana. Wageni waalikwa kwenye shughuli, kuna watu wanaopanda boda boda, kuna watu wanaokuja na magari, lakini kuna watu wanaopewa lift ma Mungu wangu. Niseme nisiseme? Sasa ukifika kwenye shughuli ukakuta mtu amepewa lift Mungu wangu. Hadi kisogea mbele hapa studio. Twende sasa studio. Umegundua nini hapo? Studio. Twende. Ukiona mtu amepewa lift jamani anavyocheza utajua tu. Studio. Twende. Cheka cha cha. Yaani anaruka ruka ana break kwa sababu amepewa. Sio laha. Yani kushoto nina mtoto mashallah, kulia nina baba na baba. Yani steli zao za kucheza utajua kwamba bwana harusi na bibi harusi wanaokuja ni wa hatari. Yani hawa sio mwendo kasi, ni baba waliotulia. Makofi basi. Wakina dada ambao wamebarikiwa huku nyuma huku huku kwenye jukwaa. Yani anapocheza kwenye shughuli kama ikisha gundua wageni waliko wamekaa wanamwangalia. Hawezi kucheza kawaida kama yuko kanisani. Studio, twende kidogo. Dada songea hapa mbele wakoone ulivyopendeza. Nimesema sijasema. Yani wakina dada ambao Mungu amewajalia huku, alafu sura ni Facebook kidogo. Yani hata anapocheza utajua tu. Studio, twende kidogo uone. Studio. Yani lazima kidogo ageuke hivi ili awaonyeshe alichokupa Mungu. Paka chaka tan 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 tan. Songea mbele. Studio. Angalia. Twende. Anacheza kama yuko kanisani upako unataka kushuka. Safi sana. Makofi kwake tafadhali. Wapigie makofi bwana. Wape makofi tena. Kina mama piga vigelegele bwana. Oh my God, mtoto mashallah, Jesus. Yaani bwana, ukiwa na mke kama huyu, unaweza kumpiga picha alafu kaeka kwenye simu yako uka save wallpaper. Hata ukiwa ofisini watu wakiona wanakuuliza, "Huyu ndo shemeji nini?" Oh my God, mtoto anang'aa, ana hata doa. Makofi tafadhali. Sio unaoa mke, ukisave kwenye screen watu wakiona, "Huyu ni shangazi yako?" Ah, jamani mtoto ma. Oh, makofi kwa tafadhali. Cha, hiyo ndo raha ya mapenzi bwana. Alafu ni kama uligeuka hivi unaogopa. Kwani mahari unadaiwa? Mahari si umemaliza kulipa? Studio, wimbo huo huo. Twende ukakageuka kwa kujiamini. Waifu na kiri wewe. Kipengaro. Kesha. Weka kwa chuji. Cheke chaka cheke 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 cha. Cha, wenye roho mbaya wapambane na hali zao. Mimi ni mke wake, napenda kusema kwamba huyu ni mume wangu wa halali. Angalia kwa kujiamini. Hata na sio mke hapa. Oh my God. Kumbatia basi mwambie mume wangu nakupenda. Oh. Kaisha la
msalaba kwa Mungu atubariki kwenye maisha yetu ya ndoa. Alafu tunashusha taratibu tunakata. Moja, mbili, tatu, taratibu tushushe. Makofi watakapokuwa kukata makofi na vigelegele tafadhali makofi kwao. Tunasema Mungu abariki. Shetani akashindwa asiingilie mapenzi yenu. Mkazae watoto 300. Kutoka daa karibuni sana Kagera. Familia mzee wangu na wapokea wa wapenda. Taratibu tukate basi. Moja, mbili, tatu, taratibu tukate. Taratibu makofi kwa tafadhali. Asking somebody you won't come closer. Say what is the matter.